بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء غر الميامين. أما بعد، كويزي وكمور إبروينو كاميكو سبير يواسيلي حينم كوموري روبونزي روندان يا كومور يهديسينو هديسي مهمو هديسي هديس نا لوباندي وحسو ومجي وايكوني upande husuo se pasporo za ndrabu do pande husuo e terrorism do pande husuo o shia hadani bwana rais nano wa komor hamasikitif kabati mnujo kahuja ya tartibishe maneno ya wanana ushia bahari nasrullahi hamba bahari tijindo bihamba wanuli nuzina kamru amangu wanonami deza jonta harara shamru na wanena ushia na wanenu hata ila yomul qiyama okailo zina sha Ezikitisha o ndo wakati bwana rais ufanyao umuhimu wa wabaze rongozi nuno ndo ahunga wa biondrabo na ndo wakati kiki ya jayani tsahawa dzimana wanana wadamu waili rifanye mkatada wa ukana walifunge wanreme meno tinirengwa mafoto ya chilo harumu interneti ili ze daula za kiarabu ama sondia wa msaidie kiki ehedi ya nambia kwa biruwa hesafkare za masihu nano ukana wa ira wa msaidie mika na mkataba na ira سيدازاتي تسي شا بعض الأحيان ونوانو فكيرين وارنغزونا لابا هو نراتونا عقيد شا موهن مراتو جوشين دا يوفن زمرونك ودي شا تونغانا كيه ديلا ومانا ما مانا شوانغ وكاوينا كيكي نانا وكيكي سو دازاز كاوانغان نانو باندي انتي هنا جانا ديكوفري ukananga mu migration onze mu migration ya sibuzi na découvrir na ko deploy warabu bonze ika wala tsimashia wala ma habitsi na ma habi wa haju ka kuja ka ujobo kiki nitsi dada na ishidia na ukana ngari jori zingarowa ndo afanyoze pasporo za ndago pasporo ika wezi hulizi wa wandu watimizi majana matano habe ya 5 million harmwensi ya imarati wanruwa na rais kikingu wa juo wanruwa fanyoze pasporo zanra abo ikawo nga zihuzo harumensi ya imarati ikawo kazitsu kazitsi na tuisiko hara wana kiki nemu wahe e service de renseignement mzamani watata zaze ze asrari isu kwa yuparo mfahaya wana rais ze pasporo hizo zibale madzina nga binaze kopi za hazo nga binaze karti za hazo rijana wa arabu rifanya mchezo wa ukano arabu wao waje wafanya mango azihulao iliri zingaro wazifanyao mimi wami nga binaya registro ma ya he atendi ya hangu na kiki raka ufanya hatari zingaro wangu waka ufanya ze pasporo hizo ze wangu riwa zingara tuabili kiki hawa chilia harengeze pasporo nzujwa hajahu ni karapuru hindini
Chansa waliwambia ukana kikingu juo wafanyaze pasporo za timizimaja na marandara. Za huzi wa Emirate, ikawaze pasporo hizo kazi tufigure hata harumambaba hanu harima ye migrasyon ya komoja. Kao wangua kana mashini, haungwa wanizo hata leo wonze mwe migrasyon, wafanyao ezenrongo hizo. Wami wami, dena juha, na zingaro wangua we masifu. Na pare polisi wa haja waja wazingaro wangwao. Kao, kiki habali yae katikati yae hila. Na polisi wabali yae ye Toyota ya hao hila, duplo kabin. E masihu, rika ufanya hazi iliri zingaro wangwao. Minde na wadungara kana ye komunikasyon ye kontakte ndamina kiki. Hatara jara kwa wazingaro. Bwana rais, bwana kiki wongu juwaze rongo hizo. Hazizihi. Na wanu wao. Hajawa pursuive kimahakama, sha hawa hansi. Waandeleao na ufanya zibatani hizo, nuwandu wao wafanyao karte nasional, wafanyao pasporo za kikomoro. Gali na ushahidi wa hezenrogo hizo. Bwana rais, upande wa heta islamiki, ubana nyasi ya kufanya hazi ya mamba sadia Qatar, ikawonda mina hende rakana, ye habari za udunga, oandu wahe ye materorist walio harmwensi ya komoro. Gizo na ushahidi wa utosha ukana wanu wanadamu ikao kweli wafanyao wafezeo parti harima ele kwindi la kijinga linu la eta islamiki kaungu wa ukomori. Kao mengo ni mwao nga wawira harima ze aksion za Belgiki. Bwana rais, kikingu juwaze mrongo hizo hazidzihi. Idan, nangabo mzima armema jandarmu udetene dokuma ya hema hadisi ya kufanyiha harima ye mbaldi za mawasiliano ya kinterneti ikao waka ufanya ze plaza hao nane mwana mshe ikao nguzingaroze dhuwa maana za ufanya komunikasyon ya hao e jandarmu wongu zijuo hadzihi ye makartasi hayo. Hava hai bwana wongu viro ya mbeukana sijiruari ya zenkomo ohakiki. Nono. Tikauda za ilini hundwe ama ni nsijoja tiulua tifu. Shea akili yao mimbuna ukazama hakume, kena ukakia sine akili ya hangu. Badi yeka, daula ya Qatar, waka ujua zenrongo zinu, waka uziha zenrongo za kiterorizmu zinu, zika ure nguwa zizihwa. Yodo bahangu, njoha mbukana, awambe see, nga hoshida harumwe ambasadi ya Qatar, nga uharumwe, nsi ya Qatar. Paswe wamfanya hazi wa he ya ambasadi. Ya Katoari, deyadzi haze dokuma hizo. Hata leo, rakiki, reibwana uo, wadzihize dokuma wana raisi kuti okuranizo. Nga mdeteneze ya registroma, ikao emoto uo hafikiri mimzi maharimale kuindi laki. Batani hilo, na hadisinda binae, takriba na registroma za timizi mengovisanu, ikao nsokajumu hadisinda binae, haina usiku, haina usiku, haina usiku, hata nga mdetene, ye maneno ya hahe, na ukambadahe moto uo ngujuo, zenrongo hizo, uo de dhamana, wahe komunikasyon, wahe de kwindi. Laki fujari hilo lilo harmensi ya komoro. Banarai sanfikirukana, ushia, hilo zina. Shamandamu, de ujo ukashia. Ndugu jojo wana nukishinya shema nda mungu joga kishinya. Bwana rais. Bwana waziri kikingu hubitizo rongo zinji. Ikawo hazizihi, ikawo hata msanja jaharmaizi. Mfano dele bala ikoni. Kikiwa ide ujere. Bwa ikoni. De ujere le bali ino. Haukana haina mrumu ikoni, ramu mdrawa mbani, ramu mdrawa juu, ramu harma mji, pia mwa wana uzima. Urongo zana wa uhadisi. Shawa mbambu za watoto watini zi watanu hawane, haukumena watanu walio waharivanu kikia wafina seoma pesa, ilo mji wa ikoni utiparokana anani, emaluzini, ijao ukipewa, nuwana adamu wano. Hadaliki, nionesa ukana, hata emoto ya jayendo anza ya tozi raisi wa hatu Adamu,
harumaye tere ya basket ya ikoni walame ngoni mwa tutuika o nguashiri wao ni kiki hahiri haina wakati ikoni watojo kana stabilite yavo zenrongo gazijuka hehe lianza weno wanroha walu ni ngoni mwa malu zininge jure ngwane sirkali. Baada ya weka ile ngwane sirkali, ngejoja inikiwa moroni. Ukama luzini, ngiona wajeni wenji, ngiona wa moroni, ngiona wa ikoni. Awe ngewa na raisi yelewa mpira ulogo hariba. Nano wa ikoni watoho elewa. Shanga maminuka hizo namba odeza kweli. Ukabambi za watoto wa ikoni ngwarengwao wetolwa ye kibri ya hao. Ntunaelewe ngwe kalima hiyo wetolwa ye kibri ya hao. Haina mduhazi na mgazi jawa kweli na fikirie ngwe kalime heli na itowa. Bangi yo nafasiri. Watoto wa ikoni ngwarengwao wetolwa ye kibri watijorongowa. Weriliwe ni kwa mapesa na vinyo. Ili wa destabilizo mji wa hao. Shamba ya hangu wali jeri. Tinde umano na mzee wa hangu shekane. Izona. Haina usiku nga laulia nao. Haina usiku. Iuma ni unungu wanadolina. Yeo finaseze rongo zinundo. Yeo uluwa ningonineze rongo zinundo. Okawa bishioni kabati gashi, kabati gazi, kabati mbadha habu ya joka, mtija wa bishioni, vawo wanu mtija wa parenda, vawo wala wangari dhulumi wao, nga mzulumi wao hini. Kwa wanao dunia nyongwa wanao hagashi. Alafu mdu katuelewa, ye mdu kujuelewa, mgujuelewa ukana, o watoto wa rongo wao, romdaha wa mbani, romdawa juu, roharima mji, khaswatan. Enrongo ino watu wa mdawa juu kwa tunjia hakuu. Wallahi la amin. Wanu watoto wahe mira yomilo mrawa mbani, numrawa juu, numharma mji, walibawa iliwa destabilize amani yahu mjiwa ikoni. Mahinu chaabu lana sari. Siwa mrikaw kartuona haya. Mkubali. Wake mrikaw ya kilianyu yo juma haya. Ya mlibe ni mwangalizo mjiwa haya. Ngungu ono haya wamba ukae mwikoni. Shahar mwaizo bwana raisi. Ikahwanziwa. Wewe udekuraje. O usiku. Ya abidi uto zwada mwa mjini ikoni. Wambi ukana. Udekuraje eno mji. Ilaika utahora. Jeli ya kasabi. Harengwa. Ahaliwa. Jeli ya kasabi. Ngebidio uhali wa bao. Jeheli ya uka haina raisi haja lazima parasekula siyamwa. Kwa mahala hiyo. Lafuba na kiki de uloni ngoni mweze nongozi. Mwakomo oreka kamsujua. Nana ni waikoni. Nana ni waikoni. Namfikiri mro zepla. Namfikiri mro wankaribu na kiki. Da kiki woi. Wangamizo mjiwa hatu. Wangamizo mjiwa ikoni. Na mwenzu kade adui wa handa. Wahani. Dazinu pia rabu. Koni kwa tsumana. Ikoni matiruwa msajaja ni mruya labu wanze. Yufa idionele bani. Ni mruwa. Nalu wandu walodi ngoni mwane wafanyoze komplozi. Msaparisiwa. Huma parisiwa na mwelezani na mbeze haraka. Eka kweli nga mfanyo kweli na mwendebo bishoni ramshera mme. Mparane havo. Ewa mzo uma ninende hula ya utuwa mzo uma ninabakiwa. Mmoneka wanu watanu, hau warandaru, hau kumeti ndo waduka upande wa uma. Ndo wanu wao. Wakati mjo uwa juoka wando wa andru, waruma wani kiki. Kawa na utimizi wanu ishirinu wanu wajwama ukanga ranzo umani, wajuhu hundi haru mabavuzi. Awani kwa ze marche, zo pale du peuple. Kufanya ze jardin za hiyo. Na wasaya, na wasaya, na wasaya. Kwezi, bwana rais. Ya unrumozi njiza tsasaya. Zina registroma. Sizi hansi.
Gizo yao haina wakati zijoka utawa. Wafanyilwa tahkik. Neze mrongo weba nao yazizi hao. Ngamita yae. Nane bwana oi. Bwana kiki. Sizamba alo. Mkana ngu hadzihi. Onduwa yete silami kiwa loko mori. Hadzihi. Onduwa fanyoze pasporo zanrabo. Ngufanyo komplo. Ya hemanda hafanya komplo. Ya hemanda manu yolise. Nyifami ya hemna mwana yaremwe unuki. Zondonga na zidunga. Hafanya komplo. Ya hemru yade ya rais. Mjiniko ni. Ya tsoza mzewa hatu adamu. Hafanya komplo. Ya umji wa ikoni. Ukeju maumana. Mtumone sani dalili ntiti. Da haina mni. Kaba ila moroni. Ukajajulu himili upuzi wa kiki. Idalili ni unikao kwezi bwana raisi. Juzi kiki ya kaurongo mfikiri huka Saudia. Do wakati amba ukana etere ya madu, etere ya moroni ifanywawe iho maduzini. Ila tia ikoni wala tia moroni. Ila tere ya taifa. Ila shi wanza sha taifa. Sha hizo tartimu. Sikibatani. Etere ya maduzini, etere ya moroni ifanywawe iho ya maduzini. Iho maduzini. Bimana wakati zinraabu nga zibenu hao. Bana rais. Sizamba ro. Kikingu juoze mashini zilobo nze sifanyoze pasporo zanrabo. Kikingu hadzihi. Yasrari zahe eta islamiki waloko mori. Kikingu ufanyilo komplo. Upulwa sheo. Neze komplo zaho wa moroni mzijue ni wa moroni. Yenda ya fonde. Yenda ya komplote. Yenda vya itanra. Wanda ye volo volo. Ya rudi. Ya sise zaha ikoni izo pia hawanza ya duenda ye sisanse amani ni wa moroni umamini. Njokana kikiwa ewae de ya heza leji yenda ya tsotsolea le dalinu harumweba vya itanraya ya nzao ye itanraya wadai ye hatavala ilmarufu kana la bavu la itanraya. Enugozi nupia wa moroni na waikoni na mkehashiri. Ukanga mtinoa msajaja. Harumwe mijini tukufu. Milinu. Ukananga maminu kaka batzi tafauti. Ya ikoni. Na moroni. Zila kabila nzima. O winji. Wahoba jamani. Waona. Zefani zaha waikoni. O winji. Waikoni. Hamado msiri juu. Hamado mdirini. Waona zefani zaha. Moroni. Avenge. Mtibulie mru. Hajahati ya msaja jarumeni jihatu. Kwezi watukufu. Gamani nukana. Upande waho ushinya. Nsina uparo hanso ushinya wahangu. Nangami fieri ya ukani keshinya. Shaizon rabo kikika tuwana na ushinya bwana rais. Kikiha jahan tsaha. Rifanyo mkataba. Ilia nifunge. Ya hunde mapesa, wangu ni hunde mapesa. Kikingu biro ye duruma wanu, wenjia harimwani. Maluka mahu ya kishinya, weringa mani. Waruni wa siya huwa nchinafiti na harimu wangu wawo. Wokikina mzima harimwaye mamudiri, wahe rasema ya zamani. Nungu izo pia, mihunja tulislamu harimu ushinya, ngamine gradiyo, arenge, haina za kweli nguwa juna mbiya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء غر الميامين. أما بعد كويزي وتكفوكم Zen sihurala nizohuja, sitoa video, sahih, sitekeleza khabari yao, ima zonziro, hau zonyangu, ohangu. Sha, sikahanza nitekeleze ili mkena uhakika na wake uhakika. Ya ukana, nsitengo ndidi, nga wambao la pulwa, ula sisi, odanga kwa ndo alodi ngoni, nga mambozi, kwezi bwana waziri.
waziri kiki amna rongonda ruenda nenzamba ora sizamba ukana ngo juo ukanga bwanadamu wafanyao passport bandria onze mo yemigration na ze passporto hizo zihuliziwa wanadamu onze ya hekomor na ze passporto hizo zitia wandu wenji harmashida na ngozi juo na ze passporto hizo ngo juo ukana ngazifanyiwao onze mo migration kujata ke wandu wa poursuive ki mahkama tizamba ukana ngozi juo eka zinunda kwezi bwana waziri enda nishitaki uniporte plainte riji karibise hosoni mwema hakama ihukumu zenrongozi monti eka dwabili bwana waziri sitekeleza ya ukana ngojuo ukanga abo ikundi chakifuja shilo harmaiti ya komor na yabo ngojuo zenrongo hizo na ze dokuma inusu zirengwa zidzihwa ni liotna ikao hakaufanya hazi ya ambasadi ya Katwari ngeni izo simambia rizivehe usoni hajita ukae telefoni yahe imenye hazitawa na mimi ngabino ushahidi waheza saya na ngabina registroma ikawa mrongo rami reliotna u remoto huo wakati raka huendelea neze tabwa hivi. Yotna huo, hadzihi, raye rewaziri wadzihi ze habari hizo kwa jazitekeleza uhahe raisi wahe jamhur hau uhahe mhu wahe ransenima ya komori. Izo njuwao, mhu wahe ransenima ya komori. Hayonesiwa, makali, mafuri, ikawe lughake tuwelewea, yahe, ye, eheli wako ukomunikeana helugha hiyo ikao ketu existe hundunia iso baina ya wandu mafujari wao helugha hiyo yonesiwa emhu wahe ransenima emhu wahe ransenima haonesa ukana andeseinu lugha ya kiturki sha hiyo emhu wahe ransenima kajanikiwa yaonesiwa ukanga wo batani hermanenti sha haonesiwa hama lugha engo juwe lugha inu bahanda ntuyoona sha hama inu kiturki idha izo pia wandu wao ngwa wanushahidi ukana ntina mbandrabo ni ambao eka buwaziri nga mbandrabo endanshitaki he masala yayo edha ezasaya lupande wa ukana wende wanruma hotravo public watina hata dokuma ramire liotna oi rende rarenge ye permi ya hemoto oi ilirishinderi parise identite ya hae ze identite izo huzirenge uzisalimisha daula itso de daula ya Komor ikao ngarijodo zamba hosiku iyo ekanga mbonrabo kwezi bwana rai bwana waziri endani shitaki bwana waziri zenrongo pia na zamba uhusiana zaheze passport uhusiana zahele kwingi la kifujari lo Komor ekanga mbonrabo na amini ukao wewe ngojoka ngamdeteneza kweli izonga mamini. Sha, ekango wano ukanga mambondabo, kwezi bwana waziri. Tijo utafavati, tijo huta, tijo henda mali ilu, wende wanishitaki, iliri jitekeleze wa mahakama, rionese, yeulona zenda gondobi. Waziri, aminukana, kujaka unelewa. Ngamu aminukana, rongozi njimu kauzidia. Ngamu aminukana, tiyerumishiha namna inji harmae daula haku haku na hukaufikiru kana mimna ijomba ya tola homiri nyasi bwana waziri amuhu hakikishio ukana mengonima oulada wahangu mengonima oulada ishiano mengonima oulada waka huo na ukando oulada wahangu dasila de akili ya hangu kwezi bwana waziri, ama aminukana, ze conversation za hangu nawe pia nizwa registre. Getsa wa aminemba vii. Kwezi bwana waziri, ija hata upande huka utuhumu nisinje na telefono biro hao. Sha, izo nakahanza nrengi, tsatirengi. Haukana,
ukava dangotsaho uje unifunge yabo lazima ulabulaba wahangu ikao uhahoju ulabulaba wahangu ikao de akili ya hangu sikana hadhar nane mwanache wangu lio tuna yakoba vuni mwa mwaka ujifanya ukanga mtsaho mnirende mnaijomba msafari wallahi alazim ya kilizo tikauziwa za hanzima hanzima haina wakati mrolo pasheni haya mrutezano kwa hizi bwana waziri rongo ya saya ni ambao ikazi nundra kujaja wanta mundreme menoti mnifungi bae ushinyazi nundra abu inu siyasa ondwa tingwanza mapesa rahunda mapesa vatu wanifunga wanrema menoti wa sayao wanta Facebook watekeleza ukanari fungu shinyamgazija baada ya wenzo wili mnito wallahi zenrongo hizo pia ngizo anregistre kwezi ekanga mambo ndrabo endani shitaki be mahakama ndio yao. Bwana waziri, amuelezo nrongo wa muhimu swafi, welewe. Wakati ufanyo haziwe na mbi, lazima uhimilie yemastehia haho ndawene mruole. Ntina ukansi mdo detaye, zebatani zinji, waka hundru milio anduwe na registre, alafu waka urudiwe wani kama kado, ya formation zabonze izopia tikauzijua mengo ni mazeta dalili ya ukati kauzijua ngabo takriban wanduara amtuvumbule mzima deliot na familia hangu mwanzani wa timwambia ukana tifanyila wandu filature hata avaha duoni fanyilwa wa filature bwana waziri ekangwe shelele enti umuhishmiwa depite kufanya azo duani ya jayaka uhunikaze ranselima zahe moto u wakawena liotna hobanda niha depite ngu amini ukansuanda nrabu basi bwana depite ilaku ya hangu na kiki na liotna swala ikawe moto uo ya jayaka uhambia hapusize wawo nishimeji wawo kwezi kamkazo yao sijoomba ekaze ndongozi nupi ya mambo ndrabu na nishitakiwa ili wahundrihe ya hukma ya hangu ekanga mambo kweli sijohanza ya hukma ike yahe yafanyaze ndongo wabillahi tawfiq بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين وأصحابه الأخيار ضر الميامين أما بعد كويزي وكمار فنو كابرنا نرنغو يكو هوزا hama di kamlo arungu wa hata wandu kwa tuyeleo wandu walu ulaya wajua ukana ulaya ketuhu tajiashi ya wala sunni yeye ndi usoni mtaho wandu wa eleo ushia ilo zina musawi au musaid mjulu wa hele zina la musawi uwa mkomori. Yena nyama, hamandu wa komori na mihono, angalia. Shia kejaka shiange na mhono wa shishoju, hau suninge na mhono, harima yele bingo. Arele waneno. Ukana, mimi nsi harima ushia wala usuni. Narkira, watukufu rele wane. Zakadwa vili, seleza masala ba
masala hiyo simwambiani ukana ngami na uhakika ukaizo kweli. Awaze masala ikaunga zinduzi hamba dhala ula harikiki ham katiaze tiyo hizo tiyo ndazi. Ula kiki ham bloke ula nam yukiri. Na mjensi harumwe plasi hamba. Zihazipia nazifanya. Harumwe daula ya Komori. Ruwa vira, noa vira, noa vira. Ngaro ya paro. Ishiye ukana tivumbu wazi na ifanya nda minaye. Alati. Shimanda muoyi, uimanda mraji kabisa. Do wakati yendo ya Paris nrongo hatuari. Umnike ukabu, che inurongo hatuari. Ye uka uha hazi, hazi kausizawe. Jaheli hazifanya. Kwezi watukufu. Imasala hizi pasporo. Itzahori yele wendro. Hauraj. Sha. Mrula kemaki ni wishia heli nandao. Ni heli mtuwao. Ye makali ya hangu. Haupole. Hambari. Mru ya dunge. Hambari. Hambari. Heli mrokoa. Tizele zanro. Jeheli ya kantite ngwe mbili. Ukana. Ze pasporo hamanda zimu. Za tilo hamwe Facebooku zisirkileo. Zinu pasporo ikao zamabu. Ze pasporo zinu kazi tufanyiwa wa migrasyon. Mfano, usikuwa jana, Kenya waparisiwa pasporo zanrabu hamandisu. Komori. Jana waparisiwa pasporo Kenya. Mjomnikani le zina, lahe ya zingarwa, ate daula ya Komori wajuzi wa zenro hoizo. Uonfano, wakaze pasporo hizo, kuna ujo upashili ya hizo. Ze pasporo, ngao, grupu, ikawo ngiyo, baina ya mde na Moroni, e grupu hiyo wakanti haufanya magendro, yani pasporo za magendro. Ze pasporo hizo, wajua renge, tema bukuyala, wakaza mafoto, watie madzina, wavangue madzina ya asili ya kuka harima ema buku yada. Ishadaki lukana, e waziri ngujuze mbohozinu, kweli nguzijuwa. Na nzitengwe mbili, na Rikari Zingara emru ukouhuza, ze pasporo, Rirudiri Zingara e ukouzifanya, e masihu, Bwana wazir, kajadunga ya anketi, kinyume, kinyume ya yao hawachili. Na ilaka ya ukana, haka unirumili ya wanju, wena registre, ili waparisen rabu, wanite haruma problemu, na haina mdu ya haka uniaregistre, haka unikuwa formasyon ya nda wanze esoma yefanya masoma hiyo. Tirende ya mrumu usafi. Ewano, marahadame nchamo shukurio bwana kiki wanika umuhimu wakana haina mdu ya shinda ya na registre ya nikiwa formasyon ya nda wanze. Kwezi, ya mweshilo marahadu. Ya buhuntukuzi. Kwezi watu kufu. Upande wa heze pasporo zinu. Ekaze kopi zirengwa. Zivewa ho migrasyon. Wanruwa ende wa renge. Numero tsaila ilikuka vala hau. Zina tsaila ilalanzi wa vala. Nini. Wajogu hezi wadzina itoti ndela he. Ya baliane foto vala. Nele zina vala. Bimana. Uhuenda wabadilisha madzina, wabadilisha ni mafoto ni zinyeturi. Mana wako moro na mjuka, nanga sina wana wadamu wa hodari, hatari harumainzi. E waziri, ngujuo, zinrongo hizo. Na amguzijuo, bahata rika ari arete nusu,
هندي هتا هرمي بلاسي يعني ما هبي هرمي بوليسي أو ينواندو هندي وا باريسا أو فوجاري ولا إيها زيدون كاجا زيدون زاباري هتو ما يهان إتو ماني ونساو ياوكانا يا روتي زامبا نرو يا رونغا مينا توما شازي نزامبا وبيرانغا مينا وحقيقة إبات سندو وكانا enyumba yaiwa habano ambasadia shini e ukuhu huzaze pasporo ima ye jirani mahe ima ye arudhi hamade ukuhu huzaze pasporo ya nambia ila arudhi aswili ya mbadahi ya mwoniza nsujua sha ye jirani mahe na ye huishiviana noda wa nihondo kuhuzaze pasporo wanuasaya ولا وكوزي فانيا واي ولونا يميغراسيون هاريما ينيومبها ريمزينغا بانزمانا وانرو ماسي هاتشيليوا بمانا ازي باسبورو ايزو رازيسا ليميشا وازير كاتازينو سيلا باسبورو وشاهيدي تو اباي لازم ارزينغا روان Hawachilia, shazes pasporo zisalimishiwa mru ni mudiri wavili wa emigrasyon. Iraporo e mudiri wavili wa emigrasyon ya ibeha haifanya. Akidi, wanukwa jujuzi sasa dari hindi nyo, yamba au hau ya sisawa hau ya heza na lazima na handani. Handani, luwatoni ya wahensi ya hatu. Haukana lezina limenyeha. Ngabo za halali zihuziwa uki halali ngabo zihuziwa uki haramu ngabo zilaika ozo haramu kabisa kazitu na hatamba uhadati nada zinu ikawo kikingu zijuo noka jazinga roo wambu na haina pasporo nzima yabo yuhuziwa 5 milion za kikomori neshe ikundi isho warenge mali na mali na mali bonzea heenzi Hahiruika oka shitisha kweli. Ngendo ya vehe mkomori. Harima zina la ukana woi mkomori wa marna kero. Ngejo veha wa komori. Jehevi ya kaisai veha wa komori. Ukawa wa marna kero. Uka hinrini. Ze pasporo nga zihuzi wao zinji. Na watoto wao. Mwafanyao hata karti didantite. Wezi huza. Na wajeni wanze. Bimana ilo tisu ala jango. Ilo su ala ziro. Awabwa na waziri. Nano wanro haho na wala makwezi na mnide. Ekanga wanrongo na mambi ukazi nunrabo. Hau ekanga mtsahom hakikishe. Na mdrengeze pasporo hizo. Mwendeho migrasyon. Mwende maone. Eske madina ne mafoto ya kazwa armaze pasporo za nrabo hizo. Deja juhea hula semleksi. والله العظيم ايكاي باسبورو يوهامانديو يا تورو سير لو نت ايبيو كوميغراسيون مرو ناني بويشي هيتواي نيونا ايكاي مادزينا يايو ني مافوتو ياهو او عربوا يا كازيوا ايكاي اوندي اجو هاي والله يا اوتين يا جو هي غامتوريو هاينام وجو بالي يا باسبورو ليلا هندي كوميغراسيون هندي هيزالتينا لا هي emru uyaka zuhari mwende foto ya uzifanyoze tobia zinudu na wala onrika o kikiha kaha warete baada yabo hawa chilia nchwa hili kwezi watu kufu minti tengo di ejo kahanza lapize na lapize ejo kahanza ya nrende tihinru na nrende tihinru kiki yeti mru wa ufanya hazie na mru ye mru wa urumi ya wanadamu Na mimi niti mtuwana, mimi mungwana. Wakanale daho la hatu ikoni. Wadele daho la tanganya. Ze kabila za he. Enira yomira. Romda wambwa, romda wajuhu, roharma mungi. Imana mimi mungwana. Kwezi watukufu. Nfitengwe mbili nizo nambao. Wala nsunya nyara nizo nambao. Ya wakana komori nga wali. Kuindi. Na kifuja ya lilo hiyo. Sahi. Au shahi. Keti ya ukana.
uyimkudu wa umudu haumoto umudu mduhazi ya ukale kundilo urekrite watoto kiasi yae moto uhea jelia kanga mina uhakika ukawala watoto wa hele kundilo asio wende hata mwendo waka unitumu kanga minao luhana kuparsazi asrari astrateji na birata na njia kwezi watukufu si Johanza Erike wa kweli Erike maswari Zengo mgo zinu, zende heheli ya lazimu. Tiza mbando, zinu pasporu magushi. Kiki hare nize, dokuma hizo hazisalimisha mfwa haya. Msunjwa mfwa haya, hafanya. Tartibu za ukana, wanu wanadamu fulani, hau wanadamu fulani. Shahazi salimisha mfwa haya, devan jandarmu. Dada we masihu wami saane, satsanu, sasita, wenda iho. Luna kufanya patrui hatani mparise ni mpare waziri, rijeri mwata kemuruoka. Awa benge minzi chengo bidi. Sika urumishi ha masihu na mtana. Shani tina hajanezi hazani izu. Mambu wa ukana zinlemeza. Zitwabia nziro, nezitwabia bia la funko mori. Waya dhulumi wao, ne mwanza ni wahe, ngeirathi ya dhulumi wa bahare mdhulumu ne mwanza ni wahe. Mkomori wa yatiru wangu dine manzanu wa henge na haki ya udhulumiwa. Ke manzanu wangu dine udhulumu. Ya salamu. Kwezi watu kufu na mnide. Kwezi watu kufu na mnide. Dani kama mwono haya. Nahnu shahabu nila yastahi. Amhensi zebatani. Daizo nambao kabati nrabo. Hataba hamu mwono haya. Hukana kamtina namna ya ujibu. Ito tindu uja. Shia. Haa galesho nonde. Nono vala bombi, vala antene, vala question pour un champion. Yani ma testahiyoun, kam tsona haya. Shabun la yestahi. Shabun ya bidi, ntilo mahala mbaliliwa. Damu watu wana haya. Izo nambawa ndeza kweli. Jemini puli ya wahabina batani zinji na nao. Pumba avuna hindri, tani na. Shia, Sunni, Yalla, na mwende iyo. Gasi haruma pasporu. Na Tobias akifujari zilo haruma enzi. Mwende ma remeo uvura mindu. Remeo lesbieni, remeo ulevi. Daye vinyoende unikuwa. Mwende ushiyane unu Sunni. Sindrabo za hanyo ni batani. Ngabo fanyombi hamade kamruwalewe. Kamruwalewe mbuto jo utuwa zingu wanzi ya. Mwazi ya vinyo mwende batani ya. Kara, nunga shia, kodo. Bae bale ka onduwa lewe hata ngabo bale majaju ngabo onduwa lewa wakawana alafu enzibabo ya lewa hawe mwana ay yo la chien la chien kamuzendabo kamhat kuli hali si chamtsonda poro jina datani tafadhali amini ukana mimi ngamrongo leyo ujimla wahema watania wa Komori ukaritilwa nkudi hapasporo za ndrabo zibuzi wa wonze. Wanashwa haki. Waluharma mbasa diza wonze wa njaruma problemu. Ne wanro maha wabloke ya Komori kwa na ujua menda wa wengari. Ize ndabu namba ya wondazi. Eki kikatu sijua. Weki kisinde wa bango joli vase 3 milio. Sindawe. Umuhimu wa suhili. Umahala iwe mruyali. Yekiki. Kututo kangabo kuhani ya mboka na mengo ni mwaka uzihusa. Karijaja mbo daraza ni haho, rakansi sina wera honesaze kopipia zaheze pasporezo. Ya selamu. Nana wala wambao mwa rumu. Ya kwa jato ushahidi wa jizu kwa wazijua. Na mtu watinzi ya bima bena mwende hiyo. Kama juhu. Hizo nambao nga mno hakika. Seba tani ya wahadi na uchia na usuna na intini usufi. Pia batani. Simambiani maskala, pasporo. Na mdengeze pasporo zinu mdeho migrasyo. Na mjoenda kamna uparisa ukana, eze mazina yalane mapoto nga figure uhula. Nrabo. Na pasporo za witi. Sa Arnaki, warabu wahibiu. Na milioni ya warabu wahibiu. 5 milioni haina mzio. Allahu akbar. Paki. Na risasi njia uhari maetete. Ba! 5 milioni. Oh, jari. Nga mdeko jamunde wa mbengi. Amrongo leo ujimla wa haina watani ya mkomori. Hence,
wazada tani na tebe na sijui nini boisson uluki pia datani na mnijibu harumwe masala ya hawa banziye banyini shahbun wanuhakiki shahbun ikawo kwa mwono haya nyi wanadamu ikawo kwa mwono haya kairiri dhulumiwa ne mwanzani watu Allahu Akbar haina mtu na dhulumiwa ne mwanzani wake haina mtu na dhulumiwa ne mwanzani wake haina mtu na tiro uchafu ne mwanzani wake ya salam nyinyi shahabun ikawa kamsuona haya nyinyi wanadamu ikawa kamsuona haya na mwone haya Daimu tsi uvura mindu, wadaimu tsi uvima sukari, wadaimu tsi tia nsahaya, wala inu, inu nongoza paspor. Hentse batani. Inu nongoza paspor, watukufu. Zinu nongoza ritankudi, watukufu. Siwambia nongo, hujahuni, urenge mruandevu na batani zinjina, kudi nao, chafunde ujwe njimu. Tisati parisa ye kiasi ya hayakili hayo. Ara hata ntina haja nani na msolawa ndi mwa dubu emigration ya bonze bwanru wangu wa juhu fai heze tobi ya zadunga na nawe wanru hamanda wadu wa fai sha tinde emigration ya kweli tinde dawla ya hatu tinde unanti wa hatu kutista hiki ngoru umo shado wanza nwaho wahuni kaoze haku wa thulumu والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيساتي جواك يا عقيل يا حاج. هذا هم دون اللعوة في أمان الله وحفظه.